woga kwake kwenye mtihani. Fukosha unazarau we. Kwenye dictionary unafuata nini? Yaani umetoka wapi mgaruga? Naangalia picha. Ongea nakusikia. Sota nisikilizaji wakati umeweka viditu huko kwenye masikio. Usileta mambo ya bushini kwenu huko ukaleta mjini hapa. So badi. Babadi? He's my friend. Mimi na mpenzi wangu na ninampenda sana. Chris. Wewe kiriki nenda kwenu bwana muda umeenda saizi. Hao je mimi nilijua naongea na mtu mzima kumbe ni taila. Nguro mwenye. Wanawake nyinyi ni shingo. Umeumbwa kutuongoza sisi wanaume. Lakini sio kutuumiza. Sio kutuumiza wedi. Wekiriki nenda kwenu bwana muda umeenda saizi. Wewe nifungua. Fungua mlango. Jamani, ah, wedi.
Wewe wewe ni mkatili. Wewe sio mwanamke kabisa. Wewe una hata huruma kidogo, sijui Mungu kakupa na moyo gani wewe. Yaani mimi kabisa mimi unanifanyia hivi kijana wa watu. Kila kitu nakufanyia tu wewe. Mimi nimetoka kijijini kwetu, nimeacha kijiji nimekuja hapa. Na unajua kabisa mimi ndo chifu mtarajiwa. Natakiwa niende nikachukue kiti cha babu wangu, na babu wangu ametoa ng'ombe 20 kwa ajili yako wewe. Sasa mimi naenda kuambia nini wana kijiji? Mimi ndaambia nini wana kijiji wendi? Yani umepewa jina zuri lakini upo na ninalo kabisa. Lakini una kabisa moyo wa kibinadamu wewe. Hadi una huruma wewe. Una huruma kabisa wendi. Moja na kuchukua chakula. Mimi leo nimeshiba. Wewe mfumwa, uacha ubwabwa na maharage. Nimeshiba leo. Vipi na mabegi tena? Mimi hapa nimekuja kukuaga. Wedi. Mimi naenda nyumbani. Shida nini tena? Mimi hapa nilikuja na matarajio yangu. Sasa naona hicho ambacho kimenifanya mimi nije hapa kiwezekani. Ni bora tu nirudi nyumbani. Mfumo. Najua mimi nimekuzoea sana. Kwa sababu ulikuwa unanisaidia baadhi ya vitu, unanifanyia usafi nyumba, unanipikia, unanifulia. Mpaka umenilemaza ni baadhi ya kufanya vitu. Naomba usiondoke bwana. Wewe baki tu na Kiriki. Huyo Kiriki atakufanyia kila kitu. Kwa sababu hata mimi yale yote nilikuwa ninafanya kwa upendo. Na Kiriki najua anakupenda sana kuliko mimi. Kwa hiyo naye atafanya hayo yote. Kila kitu atakufanyia Kiriki. Mfumo. Wewe ukajilinganisha na Chris. Kwa sababu umekuja tu umechangamsha nyumba dakika kadhaa. Usiondoke bwana, utapata mpenzi mwingine ambaye atakaye kupenda kwa dhati. Sawa? Wewe hapo unanichukulia mimi hapa kama toy. Ndio maana unasema nachangamsha nyumba. Na mimi siko tayari kupata mtu mwingine. Narudi tu nyumbani niende kwenye makaburi ya wazazi wangu nikawaeleze. Niwaambie kabisa kuwa kile ambacho walikuwa wanatarajia wao hakiwezekani na siwezi kutimiza ahadi yao. Mfumo, please. Nimekuzoea mwenzio. Utaniacha mpweke humu ndani, nyumba hii kubwa nakaa na nani? Niko peke yangu hapa. Nimekuzoea wewe tukae pamoja. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Hata mimi moyo wangu una upweke kama wewe unavyobaki upweke. Na siko tayari tena kumpenda mwanamke mwingine.
Hata uko ninapoenda nitabaki tu peke yangu. Wewe mimi naondoka, ubaki salama. Mfumo. Kwa kumbe uko serious? Kwa heri. Mfumo. Mfumo usiondoke bwana. Mfumo. Nataka kujua yule mwanamke ni nani. Kwa hiyo ina maana mimi nisizoane na wanawake siku hizi. Naona mwanza kuchanganyikiwa sasa. Kwa hiyo yani kila mwanamke ambaye atanizoa mimi sasa amekuwa demu wangu. Nitakuwa na wanawake wangapi sasa? Kwa hiyo unanitusi. So kwamba nakutusi. Naona siku hizi mwanza kuchanganyikiwa siku hizi. Ah? Nachanganyikiwa? Kwa mimi naweza nikakushtumu kitu pasipokuwa na sababu za msingi, sina maana yake. Sababu gani? Sababu gani? Kuna sababu gani ya msingi hapo? Chris, usinizungushe bwana. Nahitaji kujua kama yule mwanamke ni nani. She's my friend. Nimeanza kumjua kabla hajaanza kazi pale. Kwa hiyo sasa yani ni vipi nivunje mazoea eh? Oh. Yeah. Rafiki eh? Yeah. Kwa rafiki mnakula romance. Mnakisiana. Kwa kitu ambacho mimi nakufanyia na yeye anakifanya ni rafiki, sina maana yake. Sasa kwa tunakaa tunazungumzia kissing. Kissing kweli serious kissing. Kissing si kawaida. Vitu vya kawaida kissing. My god. Wewe umekuaje siku hizi? Kissing ni kawaida eh? Yeah. Chris, mimi sio wanawake ambao umewazoea mtaani. Nina akili zangu na ninajitambua na ninajielewa. Sitaki unifiche kitu chochote. Naomba unieleze ukweli. Yule ni nani? He's my friend. Chris, usinichezee mchezo. Ah. Mimi si kama wanawake ambao unafikiria. Wewe unajivunjia heshima mwenyewe sasa. Unakuwa unazingua sasa kama hivyo. Kweli unakaa tunakaa kwao tunadiscuss eti kissing. Hivi nyoo wanaume mna matatizo gani? Yaani hata kama umekutwa na kosa basi huwezi kukakili kosa. Shida ni nini kwani? Nakili vipi? Yaani nakili kitu ambacho sio kweli. Yaani imradi nikulizishe wewe kwa unachokiamini kipo sahihi. Oh. Sawa, ni rafiki, si ndio? Ndio. Yeye ni rafiki. Asa, nini sasa? Oh. Wait, Chris. Uje, sikia, umeanza nini kupokea simu zangu? Chris. Yeah. Mwachie bwana. Uje, sikiza. Ukome kabisa. Usipokee simu zangu. Yaani sisi kwanza tutashikianaje simu vipi leo? Vipi? Chris, unanipiga kwa sababu ya mara yako, si ndio? Nakuuliza unanipiga kwa sababu ya mara yako? Nisikilize Chris. Naomba usinichezee akili yangu. Ushanielewa? Yaani unanipiga. Pamoja na kukuta na makosa, bado unanihukumu, unanipiga. Yes, hauna adabu. Mimi? Ndio. Sasa nisikize nikwambie mwanaume. Kuanzia hivi leo, naomba usije ukanipigia simu na wanawake nyinyi ni shingo. Umeumbwa kutuongoza sisi wanaume. Lakini sio kutuumiza. Sio kutuumiza.
Na upweke kama wewe unavyobaki upweke. Na siko tayari tena kumpenda mwanamke mwingine. Hata uko ninapoenda. Una kiriki. Huyo kiriki atakufanyia kila kitu. Kwa sababu hata mimi yale yote nilikuwa ninafanya kwa upendo. Na kiriki najua anakupenda sana kuliko mimi. Kwa hiyo naye atafanya hayo yote. Kila kitu atakufanyia.